Watu wengi wamekuwa wakinitafuta na kuniuliza maswali kuhusiana na video za nyuma, na kuna mdau ambaye aliniuliza swali ambalo pia ni changamoto, kwamba nimezungumzia kwamba ukiota umezungukwa na mbwa maana yake nini kwenye video zilizopita. Na mdau akaniuliza, sasa nikiota nimefukuziwa na mbwa, nafukuziwa na mbwa maana yake nini? Yani ni kama ilikuwa inamchanganya kwamba akiota anafukuziwa na mbwa maana yake nini. Na katika video zilizopita nilieleza tafsiri ya mbwa kibiblia inawakilisha nini. Hasa nilisoma ule mstari wa Mathayo ambapo niliona kwamba Yesu alikuwa anaongea na yule mwanamke kwamba hawezi kuwapa chakula, yani chakula hawezi kuwapa mbwa, bali ni chakula kiliandaliwa kwa ajili ya watoto. Ukisoma ni Mathayo 15:27 pale anasema Yesu akajibu, si vyema kutoa chakula cha watoto na kuwapa nini mbwa. Nikaeleza katika video zilizopita kwamba Yesu alipokuwa anamaanisha mbwa alikuwa anamaanisha mataifa. Wana wa Israeli walikuwa wanawakilishwa ni kama ni watoto, lakini mataifa walikuwa wanawakilishwa kama mbwa. Lakini pia Yesu alipokuwa anasema mbwa katika ule mstari wa Mathayo, wana wa Israeli walikuwa wanachukuliwa kama taifa takatifu, lakini mataifa walikuwa wanachukuliwa kama waovu. Kwa hiyo alipokuwa anasema kwamba siwezi kuwapa chakula mbwa, yalikuwa anawakilisha mataifa au alikuwa anawakilisha waovu, kutokana na ule mstari niliosoma. Nikakueleza katika mstari mwingine ambapo ulikuwa unaeleza kwa uwazi sana kwamba kwa maana mbwa wamenizunguka, lakini kusanyiko la uovu wamenisonga. Nikakwambia kwamba kwa logic hii basi mstari wa namna hii unawakilisha kwamba kumbe mbwa waliomzunguka ni kusanyiko la nani, la waovu, kwa sababu ni mstari uliokaa kiuiano. Lakini pia nikakusomea mstari mwingine kukuthibitishia kwamba mbwa anawakilisha uovu anaposema kwamba mpenzi wangu, anaposema kwamba umenipona nafsi yangu na upanga, mpenzi wangu na nguvu ya mbwa. Sasa nguvu ya mbwa iliyoandikwa pale sio nguvu ya mbwa tu hawa kawaida. Nilikuwa nimekuambia kwamba hii ni nguvu ya uovu. Nguvu ya mbwa iliyoandikwa pale ni nguvu ya uovu. Nikakuchanganulia kwamba anaposema mbwa, watu wengi wanasema ni roho ya uzinzi. Inaweza ikawa sawa au sio sawa, lakini mara nyingi inazungumzia uovu. Uovu ni tofauti na dhambi. Uovu ni ile ni zaidi ya dhambi, ni ile dhambi iliyo kukaa na kujengeka kwenye tabia yako kama sehemu ya maisha yako. Ni kitu ambacho kinakusumbua na kinakuwa kikusumbua mara nyingi kama sehemu ya tabia. Kwa mfano, mtu mwingine kwenye familia yake dhambi ya uzinzi ni kitu ambacho kinatesa familia yao, yani ni watu ambao wanakuwa wanasumbuliwa na kitu kama hicho. Kwao ni kama tabia sasa ya maisha, yani kwao ni kama tabia. Sasa sio tu kitu wanachopambana nacho, ni tabia kabisa ndani ya damu zao. Sasa sielezi sana kuhusu uovu, lakini sasa wadau walivyo tafsiri hii ndozi ya ambayo ilikuwa inaeleza ukizungukwa na mbwa maana yake umezungukwa na uovu, wakaona wakaniuliza swali kwamba sasa je, nikiota kwamba nime nafukuziwa nani? Nafukuziwa na mbwa. Inakuwa inamaanisha nini? Sasa nikaona pia nije nitoe mwanga kidogo, kwa sababu tayari nilitoa mwanga, lakini nitoe mwanga tu kidogo. Sasa hapo ilikuwa ni kuongeza tu kidogo kwamba unapoota unafukuziwa na mbwa, tafsiri yake ni kwamba unafuatiliwa na roho ya uovu au roho ya watu waovu, au watu waovu wanafuatilia maisha yako, au roho ya uovu inakufuatilia. Sasa roho ya uovu inayekufuatilia hapo zinaweza kaa za aina tofauti tofauti. Unaweza ukawa ni roho ya uzinzi inakufuatilia. Inaweza kaa roho ya uizi inakufuatilia, au roho ya nini, au tabia ya aina fulani inalenga kunasa hatima yako kwa namna moja au nyingine. Sasa hapa ni tabia ya uovu. Sasa kwa mtu mwingine uovu kwenye maisha yake inaweza ikawa ndio uzinzi. Kwa mtu mwingine uovu inaweza ikawa ni bangi. Kwa mtu mwingine inaweza ikawa ni kitu kingine. Kwa watu wanatofautiana namna tutavyozungumzia nini, tutavyozungumzia uovu. Kwa mtu mwingine uovu inaweza ikawa ni pombe. Sasa hapa inatakiwa uelewe, unapoota unafukuziwa na mbwa, unaweza ukaiweka kwa picha rahisi kwamba unafukuziwa na mbwa maana yake unafuatiliwa na roho ya uovu iliyolenga kukurudisha kwenye ukale wako, iliyolenga kukurudisha kwenye ukale wako, au unafuatiliwa na roho hii rahisi kabisa ni kwamba unafuatiliwa na roho ya uovu iliyolenga kukurudisha ulikotoka. Kama ulikuwa mzinzi, kukurudisha kwenye uzinzi. Kama ulikuwa kwenye mlevi, kwenye kukurudisha kwenye ulevi. Kama ulikuwa mnani, kukurudisha
kule ulikotokea sasa ndio inakolenga kukuletea kukurudisha. Kwa hiyo kama ukiota labda umengatwa na mbwa, hiyo ndio tatizo zaidi. Umeingiziwa sumu ya uovu kwenye mwili wako. Yaani ujado, na hapa mbele nitatafsiri ndoto za kungatwa sana. Lakini hapa nikupe tu dondoo kwa sababu watu wataniuliza tena swali. Je, nikiatwa nimengatwa na mbwa? Sasa ili nisirudirudi sana hapa, nikwambie ukiota umengatwa na mbwa maana yake umeingiziwa sumu ya uovu ndani yako. Baada ya hapo maisha yako yataanza kuoperate katika tabia fulani fulani za uovu ambazo zimeingia. Ni vizuri kujua sasa aina gani ya uovu ulio niingia. Kwa ile sumu inakuwa imekuingia na unaanza kuoperate katika hali ya uovu. Ndoto hizi zinawakuta watu wengi sana na Biblia imeandika sana kwa habari ya mbwa. Mimi nimesoma tu misali michache ili kukupa mwanga, lakini naamini kabisa kama wewe utakuwa unatafuta zaidi na zaidi utakuwa unapata. Kwa hiyo hapo nimejaribu kukuongezea kwamba ukiota umengatwa na mbwa manake umeingiziwa roho ya nini, ya uovu ndani yako. Roho au tabia ya uovu imeingia kwenye roho yako. Na hii tabia inakuwa inafanya kazi kupitia mawazo yako. Kwa hiyo kitakachobadilika ni mawazo yako. Kumbuka katika video nilizopita nimesema shetani anachofanya kazi ni kubadilisha mtazamo au mawazo. Kwa hiyo ukibadilika unavyofikiri, maana yake utabadilika unavyosema. Baadaye matendo yako yatabadilika. Kwa hiyo maana yake ukishabadilishwa unavyofikiri kwenye mindset, ukawa na fikra za kiovu, utabadilika unavyosema kuhusiana na uovu. Utaanza kutenda kama muovu na vitu vitaanza kuwa tofauti kabisa. Tofauti na matarajio yako, na utaanza kufanya mambo ya ajabu ambayo watu walikuwa hawayataraji. Na leo nalenga tu kujibu tu swali muulizaji ambaye uliniuliza, je, nikiota ninafukuzwa na mbwa maana yake nini? Maana yake swali lako ni zuri na nimeona kwamba nilijibu moja kwa moja. Nisivuche sana siku zikaenda nyingi, hatimaye hata wewe mwenyewe ukawa umesahau swali uliloniuliza. Na nikuage tu leo kwamba tuishie hapo. Nisiendelee kujibu maswali mengi, lakini katika video zingine zinazokuja nitaendelea kufafanulia zaidi kuhusiana na ndoto zenye changamoto. Lakini pia nipende kukumbusha kwamba kama hujasubscribe, tafadhali subscribe ili uendelee kupata video nyingi zaidi za namna hii. Na kama huja comment, basi unaweza ukakomenti hapo chini kwamba mimi mtumishi sijaelewa ndoto ya namna hii, naomba unisaidie, au nikiota kwa namna hii inamaanisha nini. Au unaweza kwa namba iliyopo ya WhatsApp hapo. Kumbuka hiyo ni namba ya WhatsApp, sio namba ya kawaida. Kwa hiyo yani imefungwa upande wa mwingine, inafanya kazi tu upande wa WhatsApp. Unaweza ukatuma comment ambayo hiyo mimi nikapata kuona kwamba message kwamba unasumbuliwa na nini, nataka tukusaidie nini. Nikwage kwa leo, tuanane wakati mwingine. Asante.